For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE, we the best. Hey bana, mambo vipi watu wangu, this is Jim Presenter KE once again. Karibu tu sana kwa YouTube channel yetu kwa base. Hakikisha tu umeweza ku subscribe pale chini kwa Jim Presenter KE, like kwa maisha itakuwa nzuri tu tena zaidi. Wewe tuna sample na kurevue mangoma fresh ambazo zinafanya vizuri tu kwenye games ile tumpa kabisa. Hizo tambazo zina expect kutolea. So mazoe kuna hiki kibamba ambacho kinafanya vizuri tena zaidi bado mpya kabisa. Yaani kiko na siku 4 peke yake kwenye game na tayari kiko na around 160,000 views. Bana, we talking about kibao chake Genius Genie X66. Akawa amekuja na kushirikiana na Jay Melody pale, ukikwambia tu far away, yani far away ndio tatoa ngoma pale kibamba cha kinatesa tena vizuri tena zaidi, kisha chukuliwa vizuri tu pale, vizuri tu kwenye game pale kwenye YouTube bana, inafanya vizuri only 4 days na tayari kuna around 160,000 views. Maisha kiko fresh pale kwenye TikTok, ina trend tena zaidi na hata tu pale kwa YouTube na mitandao tofauti tofauti za kigame. Lakini fanya mkitaka tu enjoy this song, zamia tu pale kwa YouTube channel yake Genius Genie X66, tafuta kibao tu kinaitwa far away, utakuwa unakutana kibao kizuri na zaidi na very much sure utakuwa na enjoy na kuburudika vizuri tena zaidi. Lakini make sure tu umesubscribe hapo chini kwa Jim Presenter KE, like kama share itakuwa nzuri tena zaidi as we tuki vitu vizuri kama hivi. E bana, ikitokea tu tunakujuza na tunaku update na wewe ndio tunakibilia pale kwa YouTube na kuchekecha kicho kibao kizuri tena zaidi. For more, make sure tu umesubscribe. Until next time, bye bye.